Tangazo, tangazo, kwa mtu yoyote mwenye simu za mkononi. Unaponunua simu, unahakikisha unanunua na Dora. Si kwamba unanunua simu kwa ajili ya kubipu wenzako. Halafu tena, hilo tangazo liwafikia mahali popote, hata kwenye gari hii, hata kwenye mtaa huu. Kwa mtu yoyote aliye na simu za mkononi, unahakikisha unanunua Dora, sio kubipu. Wengine ununua simu kwa ajili ya kubipu, hamna kubipu. Tena unatakiwa unapopiga simu, unahakikisha network inakamata mahali uliposimama. Unahakikisha umejaza Dora, unahakikisha charge imejaa, unahakikisha network inakamata. Karibu kwa kusikiliza tangazo la network. Tuko tigo mama, tuko zante, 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 tu
utapata hizo namba. Ukitaka kumuona Elia utapata hizo namba. Mungu wa kitabu cha Wafalme utapata hizo namba. Ukitaka kumuona Paulo utapata hizo namba. Aliyoko dhambini anatafutwa na injili. Hivyo tunaanza kumtafuta mwamposa. Tunapiga simu, simu nasema jaribu tena baadaye. Kumbe mwamposa amesimama kirabuni. Na sisi ukisimama kirabuni, namba zetu hazikamati wala network ya kwetu haishiki. Baadaye tunakuja kupiga tena, nasema jaribu tena labda kesho saa 4 kwenye ibada atapatikana huyo mtu. Tunapiga muda aliyotuambia. Tunakuta simu imeanza kuita. Tunasema alo, uko wapi? Mwamposa anasema niko hapa kwenye dini. Kelele ni nyingi hapa, hatuelewani. Tunasema mwamposa, uko wapi? Anasema niko hapa kwenye dini, kelele ni nyingi, hatuelewani. Tunataka kuandaa mkutano wa injili. Kuna watu wanabisha tusifanye mkutano wa injili. Wengine wanakubali tufanye mkutano wa injili. Kwa hiyo pamekuwa na mabishano hapa, hatuelewani. Nasema mwamposa, ondoka hapo kwenye dini, ingia kwenye uokovu. Kwenye uokovu hakuna mabishano. Mwamposa nakubali kuingia kwenye uokovu. Anaanza kuuliza, hivi nikiingia kwenye uokovu utaongezaje muda wa maongezi? Tunasema mwamposa, kuongeza muda wa maongezi ni kuja kanisani. Unaposikiliza neno la Mungu ni kama unaongeza muda wa maongezi. Alafu namwambia mwamposa, ukiingia huku usipende kubipu bipu kama watu wa duniani huku. Anasema kubipu namna gani? Tunasema pale unapoomba maombi tu, kwamba naomba mnisaidie maombi, tena mkaombe kwa kufunga, ni kama unabipu, natumia nguvu za wenzako. Mwamposa, ni mtu gani ambaye anapenda akaombewe tu, mwingine amsaidie kuomba maombi wakati yeye hataki? Alafu nataka niwaambie nyie mnaotaka kuombewa tu bila kuomba nyie wenyewe, ni kama mtu anayebipu. Kwa hiyo watu wengi ndani ya mioyo yao wamejaa miskolo za injili, hawajaipokea injili. Lakini Bwana Yesu atakapokuja atazikuta miskolo za injili muda ulipohubiriwa na mhubiri aliyekuhubiri uliyekataa. Asanteni sana. Utatupata hizo namba. Utatupata hizo namba. Utatupata mama. Utatupata hizo namba. Namba za wateule wa Mungu. Utatupata hizo namba. Hatupatikani popote. Utatupata hizo namba. Wala hatuko Vodacom. Utatupata hizo namba. Wala hatuko Sendele. Utatupata